Kwa majina naitwa Sara Songa, natoka Muhoni Village Mkavakava sub location, Matioli location. Nafanya na gasi ya Newcastle disease. Yo katika wodi ya Putali stroke Chekulo. Mimi ni mmoja hapo wa mama waliopendezwa ama waliochaguliwa na community ili tuwasaidie kuchanja makuku. Wale watu ambao wamepata faida sana na haya maguku ni wale ambao wanapenda hii chanjo yetu. Na hapo wachanjia pata ya 3,000, tunarutia pata ya 3,000, tunarutia. Hayo wa mama wana maguku nyingi sana. Hii maguku imewasaidia kupeleka hata watoto shule. Hawana njaa kwa boma yao. Upande wa transport siwezi nikawalazimisha kwa sababu we are within our community. Whereby tunaweza tutembea na mkuu, tufike mahali. Tuna tekara tufanye nini? Tuende tuchanje hiyo kuku. Mimi wakati walipotangaza, walitangaza kupitia kwa assistant chiefs. Na sub chief alinipikia simu ya kwamba unatakana mazaha uende kwa semina. Ile mimi nilienda semina hiyo, hata wakati tulitoka huko, kama tumepewa cool box, nilifikiria ni kazi nzito, lakini sio kazi nzito. Imenipendeza kwa jamii yangu kwa hili wakati nilikuwa na kuku 3. Lakini sasa niko nazo uncountable. Mimi huwa nawaelimisha. Nawaambianga prevention is better than cure. Even though mimi nimeseka, lakini nitafanya hii kazi mpaka siku yangu ya kuaga dunia. Ili nisaidie watoto yangu hata wachukuu wangu. Kwa sub location yangu watu wamenipenda kabisa. Hata nikimiss to a day whereby I was supposed to vaccinate them yesterday na ifike chioni kabla siafikia hiyo poma, tasikia simu ninapikiwa simu. Mama Sara huko wapi? Tafadhali kuja haraka unichanjie kuku. Unajua tu kasi wama tuko nyumbani, lakini ukiamkia kusaidia mwenzako kuchanja kuku utachanja kufikia saa 3 umemaliza kasi, saa 4 umerudi nyumbani kwako unakunywa chai unaendelea na kasi ya nini shamba. Na huku mahali umeenda kuchanja makuku umepatiwa kitu fulani ambaye itakusha kufanya nini kusaidia wewe. Nataka hata mimi mtoto yangu nikiseka achukue hii kasi yangu, hata msichana yangu, hata mama msichana muku, hata jirani, sitaki mimi niwe nini binafsi.